wao ndio waliketi wakapanga vile wanaenda kulinda na kuongoza hii taifa la Kenya. Baada ya miaka 58, leo hivi tena watoto wao watatu wamekutana. Mtoto wa Jaramogi Raila Odinga, mtoto wa Moi Gideon Moi, na mtoto wa Mzee Jomo Kenyatta ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta. Wameona mtoto wa maskini hana maana. Wamekutana na wakasema ya kwamba mmoja wao tena aendelee kutuongoza. Ukiwauliza sera zao ni kulinda mali yao. Sisi tumesema pia mtoto wa maskini ni mtoto. Na wakati huu kwa kauli moja, wale maskini ndio wengi. Kwa maana hata fulisa ile huko nayo kwa simu yako inaenda kwa pengi yao. And August 9th this year, all Kenyans are going to stop them. Ya kwamba wakati umefika, kwa kauli moja, wale walio chini pia Mungu amewainua na wanaweza kuongoza hii taifa.